kutoka mtandao mkubwa zaidi wa 4G Tanzania, Tigo inakuletea simu ya 4G yenye bei nafuu zaidi Tanzania. Tunaitambulisha kwenu Kitochi 4G Smart, simu ya 4G internet kwa wote kwa shilingi 49,000 tu. Ikiwa ina Facebook bure bila kikomo kwa miezi mitatu, ufurahie zaidi kwenye mtandao wa Tigo 4G. Ndio, simu ya 4G internet Kitochi 4G Smart ni ya wote. Unaweza kupreorder 4G Smart kuanzia tarehe 30 Oktoba mpaka tarehe 15 Novemba. Piga 100 au tembelea duka la Tigo kupreorder leo. Kitochi 4G Smart, simu ya kipekee ya 4G internet yenye Facebook, WhatsApp, YouTube na Twitter kwa bei nafuu zaidi. Jivinjari nayo kwenye mtandao mkubwa wa 4G Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa.